Nando man, yana noga mapenzi. Ni matamu. Basi la tosha. Unaomba wengi? Afu mume wangu anajua napenda sana kunisema, afu pia umekosea. Sio mba, ni mba huyo. Afu mume asaishwi. Bana kioskizi mpoje. Hivi unajua unachokifanya huko juu wewe? Mimi sio juu tu, hadi chini najua unachokifanya mimi. Muone kwanza. Movie ya misukosuko unaijua? Naijua ndio. Mimi niko na keshia ile. Asubuhi misukosuko, mchana, usiku misukosuko. Kwa hiyo kusukasuka hivi. Ah, vitu vyangu. Tambo sana. Nimekumbuka kula leki. Maswala ya baby daddy wako anapiga piga usiku mimi sitaki. Hey, umejileta baba. Siongeagi kila siku. Baby mama yako anakupiga kila kukicho anajifanya kuweka simu hivi. Pa. Kwa moja moja. Eh. Na kweli unaangusha moja moja huko. Ila nakupenda. Leo angalia kuzaa naye. Muona mwanao kile kichwa kile. Yaani wewe kumsema mimi mtoto wangu afu unategemea mimi nije kukuzalia mtoto mwingine. Wewe jana mjicho mtoto wako. Ukisema mimi kila siku niko kimya. Mkubwa. Si ndio nimemuita Juma? Ah, Juma jicho. Una akili? Sio waseme watoto bwana. Eh, watoto ni malaika. Okay. Hivi. Ah, mwanao sio malaika. Mwana, kile kichwa kama ndutu. Mtoto wa miaka mitatu ana kichwa kama ndutu. Yule sio malaika, yule kadomomo yule. Sikia sasa, kwa mfano. Baby mama yako akaomba mrudiane, utakubali? Yule mwanamke alijua kunitesa zaidi ya kabaka. Alikuwa anawekea chumvi kwenye chai. Mimi nimezeeka, nakula chumvi nyingi kila siku. Kwako nakula nyingi la ya namna nyingine. Maskini mume wangu. Ndio maana alikuwa ameniambia kwamba umekonda. Ulianza kudate na mimi tu. Umeanza kunawili na kunenepa. Eh? Sio kama umekuja kipindi cha mavuno. Ayuanda. Yapenda. Hautaki ukweli? Basi ukweli. Hutaki. Na wewe baby daddy wako akwambia mrudiane je? Yaani mimi naomba usinitajie huyo mbwa. Ukiachana na babangu mzazi, mtoto wangu na wewe, wanaume wote ni mbwa. Ah! Hela hiyo inaongea hiyo. Hatari sana. Kwa sasa wanaume wanahitaji kwa Kiingereza. Men. Men. Wanawake? Women. Ile u inafanya nini kwenye women wakati sisi ndo mbwa? Waza mbali, focus. Shanipata? Kwa mpenzi? Naam. Wewe mpaka sasa hivi umedate na wanaume kama wangapi hivi? Kesha na wanaume unaweza naye? Eh. Kuna yule kule. Eh? Wewe yule kule. Eh. Kule. Hapo sura zapita kichwani hapo. Ehe. Naniuma hivi. Eh. Mpenzi wangu, wewe mpaka sasa hivi umetembea na wanawake wangapi? Sasa uzuri mimi niko sitembei nao. Mimi niko nakimbia nao kabisa yani. Idadi sikumbuki. Anza kutaja herufi hivi. Alfabeti. A. Amina. B. Benedetta. C. Catherine. D. Diana. E. Eliza. F. Farida. G. Messi. Kisu kikali. Unajua umekaa hapo unajisifia ujinga. Wanamwenzio kwa Arusha huko na Range Rover. Bora kaka unajisifia sifia ujinga. Sasa Mungu akupi vyote. My lord. Umenipata? Kama kuna ule mmoja ana Land Rover ila anatafuta mchumba, ana mchumba. Mimi sina Land Rover, sina mke. What are you saying? Au nipi nyumba? Nakupa. Sasa nyumba na chumba anachotafuta ule jamaa, kipi kikubwa? Nyumba. Nashukuru sana. Yaani wewe una maneno. Sasa kuna wanawake wachoyo hapa duniani. Asubuhi mwenyima ukoko kumbe unao mwingi hivi. Cheki, unaitwa Mikeli.